Katika wodi ya watoto ya hospitali ya rufaa ya Nyahururu, mtoto huyu wa miaka saba anajikaza kutia nyayo sakafuni baada ya kutoka katika chumba cha upasuaji. Aliletwa hapa akiwa amepoteza fahamu baada ya kupigwa na walimu watatu katika shule ya msingi ya Kamkunje alipopatikana akicheza darasani. Ijumaa hii hakuweza kuzungumza kwa sababu ya maumivu makali, ila leo mamake ameshusha pumzi kwa kuona hali ya mwanawe ikiimarika polepole. Ila linalomkera roho ni kwamba kufikia sasa walimu watatu waliomtendea mwanawe unyama huu bado hawajachukuliwa hatua yoyote, licha ya yeye kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Ngano siku ya Alhamisi. Huyo mwalimu ni Msagure, Mr. Kemeria, Mr. Masharia. Wasimamizi wa elimu katika eneo hili pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kamkunje wameahidi kuzungumzia swala hili wiki ijayo. Laura Otieno, Nipashe Wikendi.